Sasa bwana wangu wa pili tulipatana 2012 tulimit na yeye. Siwezi sema ni mtu mbaya juu alini accept venye niko, akanipenda venye niko, nanipenda hadi na huyu mtoto wangu mwingine. Isipokuwa saa ingine kunakuanga tu na challenges yetu zinakuanga tu kwa life, kwa marriage lazima zikue. Lakini ni mtu mzuri, nimeishi na yeye hizo miaka, nimekaa na yeye miaka 7, hajawahi ni disappoint. Amekuwa tu always there for me. Nikumbuka ilikuwa time za elections, hiyo time walitangaza a second election, hiyo ndio time nilianguka. Lakini nilikuwa nimeenda kununua mboga usiku kitu saa 2, wakati nilifika kwa kibanda nikakuta ako na line. Nikasema wacha tu ni anikatie, ndarudia baadaye. Kiwa nimekaa tu kwa nyumba, nilikuwa nakaa fourth floor, na hiyo plot nilikuwa nakaa haikuwa na grills za kando, ilikuwa hizi unfinished. Nikakaa nikasema wacha niende mboga baadaye. Nikiwa tu nimekaa kwa nyumba nikasikia gunshots. Hizo gunshots nikashindwa zimetoka wapi. Mimi nikakaa kwa nyumba. Kwanza mara ya kwanza watu wakaanza kusema ni baluti. Mimi la mali nikasema wacha nipande juu nisikie, nione kama nje kumetulia, niende kuchukua mboga. Banya nilikuwa juu nikasikia gunshot ya pili. Hapo ndo nilishtuka, nikaanza kutoroka. Sasa wakati nilikuwa natoroka, sijui ni wapi nilikanyaga. Nikajipata tu niko Mama Lucy Hospital. Maa nilijipata Kenyatta first. Sasa Kenyatta ndo niliregain consciousness. Juu nilikuwa nimefaint. Nikiwa Kenyatta ndio wakashugulika, nikafanyiwa ma x-rays. Kapatikana vitu zenye ziko mifupa zangu hizi za miguu ziliachana na centimeters. Kakuwa lazima nikuwe naenda kufanyiwa therapy. Lakini saa therapy sikufanyiwa. Ikakuwa lazima pia nifanyiwe scan ya kichwa. Nikafanyiwa scan. Kama nikafanyiwa. Although pia hiyo scan ilikuwa na shida juu pesa ilikuwa stress, lakini tulirudi tu tukapata. Scan ilikuwa ina cost 8K. Kenda nikapigwa scan. Na kichwa ilikuwa inaniuma sana kutoka kwa nianguke. Nikafanyiwa hiyo scan. Ndio akapata kuna nini, hemorrhages tena ziliingia kwa brain. Daktari akaniambia hakuna cure ya stroke. Juu ni stroke ili hit part ya brain. Familia yangu venye nilianguka hiyo siku walikuja, ndio waliokota meno zangu hapo chini, zilikuwa zimetoka meno kaa 4. Lakini sijui venye zilitoka juu mimi sikuanguka na mdomo. Lakini daktari waliniambia ni jo. Kitu yote ukianguka kichwa, hizi nini zote zokuwa weak. Saizi meno zangu kwa mdomo in total niko na meno 13. Kwa zimebaki tu kwa mdomo. Zinatokanga tu moja moja. Hadi zimebaki hizo tu kwa mdomo. Hata kukula ni shida. Nakulanga tu, lakini siwezi kula vitu githeri, vitu ngumu. Siwezi. Shida yangu ilianzia hapo. Macho zangu ndo ziliharibika kabisa. Akili yangu ndo ikaharibika kabisa. Saa zingine naweza weka kitu nisahau kabisa. Nisahau hata sana. Alafu after hiyo kuanguka na kuangana
uoga na ugopanga tu. Siwezi tembea mahali kuna noise, hizo mahoni za gari zinanishtuanga.